ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara kwa msimu 2021-22, ambapo hadi hivi sasa tukiwa tunaendelea kushuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na hukuvikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mtanange mzito sana ambapo kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiwa umeweza kukutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti, kila moja akiwa anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba anachukua alama tatu muhimu ili aweze kujiweka kwenye nafasi ile nzuri. Kati ya wenyeji ni Simba Sports Club zidi ya Mbeya Kwanza FC. Ni miongoni mwa mchezo ambao hadi hivi sasa tunavyozungumza ukiwa umeweza kuanza rasmi na tunaona ukiwa unaendelea kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni jinsi gani hasa mchezo umekuwa na mchangamko mkubwa sana, lakini pia umekuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu ya kwamba msimu wa ligi kuu kwa NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2021-22 umekuwa ni bora, lakini pia umekuwa ni wa ushindani mkubwa sana. Lakini hasa tukianza kwa takwimu za timu zote mbili, jinsi gani hasa zimeweza kukutana na jinsi gani hasa nafasi ambazo walizokuepo hadi hivi sasa. Tukitazama kwa upande wa klabu soka Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hadi hivi sasa wakiwa wapo kwenye nafasi ya pili, huku wakiwa wamefanikiwa kucheza mechi 14 na leo ni mechi ya 15, wakishinda mechi 8, wakidraw mechi 4 na wakipoteza mechi 2, wakiwa na alama takribani 28. Na kama watafanikiwa kushinda mechi ya leo ama kupata ushindi na wataondoka na pointi 3 muhimu, basi itawafanyisha waweze kufikisha alama takribani 31, na huku wakiwa wanaweza kujiwekea yale matumaini, huenda wakarejea kwenye nafasi ambayo wanaiweza kuihitaji. Ni nafasi ya kwanza ambapo hadi hivi sasa ikiwa imeshikiliwa na Yanga wakiwa na alama takribani 36. Je, kipi hasa kitakachoweza kutokea? Simba Sports Club watafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo zidi ya Mbeya Kwanza? Basi kikubwa tuweze kusubiria na dakika 90 zitatupatia majibu yote. Lakini pia tukirudi kwa upande wa timu ya Mbeya Kwanza, ambapo hadi hivi sasa tunavyozungumza tunaona wakiwa wapo kwenye nafasi ya 11, wakicheza mechi 14 na leo ni mechi ya 15, wakishinda mechi 2, wakidraw mechi 7, wakipoteza mechi takribani 5, huku wakiwa na alama takribani 13. Leo hii wakiwa wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote, na kama tutafanikiwa kushinda, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 16, na basi chochote kile kinaweza ikatokea, lakini tuseme kwamba matokeo ni dakika 90 yatatupatia majibu yote. Kati ya mechi hii ya kibabe sana, Simba Sports Club zidi ya Mbeya Kwanza FC, kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo imezidi sana kutuzunguka. Asanteni, kwaherini, bye. Kipo Online TV ni chaguo la wengi.